Ata, good morning. Hello. Good morning, brother. Good morning. Wali, wa wogana nyo. Can you get some way a bit? 1 minute. Okay. Era noise wa bantu acha avayo. Kati wanangu ata soja wa sozotia blue wampa sempe mnekia mpufu chumani sista ura ya mazina dayumo maulire nga yomba tinga wangamba wangala no maulire chukufu mkwani ya mkwani ya mtu viveko ha kujieko vate kidenti omu recording Neze tano, ola yivyo nate tuandi tuoseyeno, na yese sitawe ya alemezamu. Neze tano te ya zimba. Yampa satu webilinazi wa walo girlfriend wegwe ya janai umakazi. Hata uza sente ya ziwanzi mwana. Hati katibati ya kuswala, juki la basa vila waka kandi. Katibati ya jijeke simu. Ndi jire seko na avinyo nyola. Antivaruko le katibati. Chiba chida yu wakamu familia.